Leo tunasimama. Wacha ni straight. Bado nawaanzisha. Don, sisikii pawa miguu kwa vizuri vizuri. Lakini naweza wadropisha bado. Umenibebea ndizi pale? Sikubeba. Na wewe upande leo hapo juu, upande juu kidogo hapo hivi. Wacha hiyo mchezo. Juu aje. Mwanzo lazima niue leo. Leo ni uwe. Lazima niwe mbote. Niko kuwa leo Saturday segment. Hii ndakwa ni miasana nae. Nimeaka mbubia naeka wei. Wacha ni kuambie Don. Mini mekuja hapa peke yangu. Na hiyo ndio time yangu. Wewe unakuja na assistance. Hapa yataka. Kwanza kuwa peke yangu na kumuta kuwa kuwa. Kani metoka home nikiwa fresh. Kwa hivyo niache muende mmoja mmoja. Kila mtu afanya effort yake. Bobby versus Sule. Ndio hiyo. Shikisha Sule. Najaribu. Unanifanya nikuwe number 4 leo Don. Unajua saa hii tumetai number 3. Tuko number 3? Ni 5 lakini watu wametai. Number 1 ni wawili. Number 2 ni wawili. Alafu sisi. Leo ni bio pace. Sasa unaweka wili kwa China. Je, unaweka ngo na hapa? Sasa yule dia kwa kona. Kona ile lakini sasa si unajua sasa ni ile masaa ukata moto. Ya kuna upepo mote. Ulishinda kuni overtake? Nilikuwa overtake. Lakini ulikaa sana. Kiti yako likuwa poa. Unaona aje? Unaona aje? Kuna toka leo. Umetoa? I think so. Leo kuwa nasikia. Nuna kaya jashuka bade kwa 150. Umeenda poa. Na nimerila. Dona alishindwa? Dona alishindwa kuni. Maka nilimuangalia. Maka niangalia nyuma. Don. Alikuwa kwa mkuu lakini alishindwa kupita. Alishindwa kupita. Yo, beka jipata. Ukwepo? Kwa? Kwa kama bomba na mada ni second mbili ama moja. Wacha ni kuambie. Tukikuja season yenye haina upepo. Tunaweka 28. Hapo mshaji wa kini. Nakuja pali. Kuja kama hakuna upepo. Nakuja masaya kazi, masaya serikali. Kwa? Mazen lifaitu pepo mingi kuanza. Mazen pepo drop. Lakini maybe umeireduce. Inaweza kuwa. Hata Don amenitoa. Najua hata kile kama Don umenitoa. I'm very sure.